bado nacheka maudhui ya pasta wenyewe iki hapa ati mnaambiwa hamna wa kujikuna na yeye kwa hivyo mkijaza na yeye nyinyi kuisha. Anyway, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aya, adhuhi njema nimeokoka ama jioni njema nimeokoka. Yesu ni Bwana, ninao kila sababu ya kumshukuru. Ni maana hata kunifikisha hapa, nilitembea siku ya jana na nikafika na ninashukuru huyu Mungu. Kwa hivyo hata mimi nimefurahia hayo masomo. Ni maana kunao hatua ama kunao hatua ambao nitachukua ama kunao hatua ambao imenipeleka. Ni maana ni mengi, ni ukweli. Na ni mengi ambao tunapitianga hata katika unabii. Lakini la muhimu ni kama venye tumeambiwa, wacha tukue na lile ama ilo jambo ambalo tumehimiziwa la usafi. Usafi ni muhimu. Ni maana yake vile unaapianga mbele ya watu inaambianga watu mambo mengi ya vile wewe mwenyewe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana yake ukitokea ukiwa umeparara parara inasemanga hata ndani yako umeparara. Ukitokea ukiwa umechangamka uko sawa inasemekananga hata ndani yako ndivyo uko. Na ndio unasikianga mshara na mokodoko doka katake nema. Ni kwa sababu ukitembea wale utatembea nao watasema zaidi wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna wale utatembea nao hao wenye umeparara parara utasemekana wewe pia unakuanga umeparara ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the moment umeapia ukiwa vile unastahili kukua ukiwa, hakika inasema mengi kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna usafi ndani yako. Na si usafi tu wa mwili, kunao pia usafi wa kusimama na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana yake kusimama na utakatifu panalo jambo la muhimu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu si kwenda tu kongo tuwe kashiero ude. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kwenda tu kwenda unajiangusha alafu naenda unakaa inakaanga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo peke yake. Kusimama na utakatifu ama kukaa na utakatifu ndani yetu inashika ama inahusikana na mambo mengi sana. Ni maana yake inahusikana pia na ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana yake wewe ukiwa msafi ndani ya moyo wako, hakika uko mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mtakatifu ndani ya moyo wako, hakika imebeba mambo mengi. Ni maana yake hapa unaondoa mambo mengi sana. Uanze mambo ya chuki, weka kando. Uondoe mambo ya laana, kulaani watu ovyo ovyo, weka kando. Ukitoa mambo ingine inajiita wivu na kuongea ongea, hizo zote weka kando. Ni maana yake Mungu na yeye hutaka mtu mtakatifu. Ukisimama na kazi yake ama na, ukiwa kama umeitwa kama mnabii, simama kama mnabii ukiwa na utakatifu ndani yako. The moment umeweka hayo mambo yote kando na ukaamua unataka kutembea kama mnabii, hakika kupitia kwa ule utakatifu ambao utasimama nao, hakika Mungu lazima atajitukuza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni manake ule utakatifu umewekwa ndani yako ndio ukawe ile picha ambayo ni ya kusema wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa wewe ni wa hapa leo, kesho kwa jina la Joki, kwa jina la Ngania, hiyo yote hakika ndio unasikianga mnabii amekuja kuropoka mambo yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ile mlienda mkaongea na huko, mkaenda mkajazana, sasa yeye ndio ameiweka kwa mawazo venye tumeambiwa ndio utarudi kuisikia katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the moment umeamua kusimama na utakatifu, umeweka mambo ya masengenyo, mambo ya kuongea sana, mambo ya chuki na hizo zingine zote, si hata Biblia inatukatazanga. Si kuna mali imetukataza ikatuambia tujifunze kukaa na utakatifu. The moment umeondoa hayo yote,
hakika lazima mkono wa Mungu utasimama juu yako. Lazima utatumika vile unavyostahili kutumika. Hakika hakuna yule mtu ako perfect. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote si upitia changamoto. Lakini hata kama tunapitia changamoto, jaribu sana na ujaribu kuondokea mambo ambayo unajua hakika yatakuingiza kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo la muhimu ni mtu asimame na asimame na utakatifu. Ni maana yake ukisimama na utakatifu na usimame na njia za Mungu, hakika ushindi wa Mungu utakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tutashika laini ambazo ziko zinaitangwa clear. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana yake utapeana mambo yanayostahili. Hakuna jambo lolote lile ambalo utapeana likiwa la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana yake hizo zenye mnaendanga mnakaa chini mnaongea, unajua fulani anafanya, unajua fulani alifanywa hivi, alipitia haya. Hayo ndio utarudi utoe, na hiyo ni laini ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo la muhimu ni kujiombea wewe mwenyewe na kuambia Mungu atakase mawazo yako. Ili ukafanya nini? Ili ukasimame na utakatifu. Na kusimama na utakatifu, Mungu na yeye akutumie na njia ile inayostahili kupitia kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata usafi wa mwili ni jambo la pili. Ni maana yake tumeambiwa hapa na Reverend Wanyoike ya kuwa usafi ni muhimu. Wacha nikwambie, hata vile sisi wenyewe sisi handle watoto wetu hawa wadogo wadogo, inatustaki mambo mengi sana kutuhusu sisi wenyewe. Kama wewe unachanga mtoto akinuka makojoo the whole day, haubadilishi mtoto wako hata diaper, ama unaachilia mtoto anakaa kama, unajua wewe ukiwa mama responsible, mtanisamehe nililea kitambo lakini inaelewa. Si ati sielewi. Bebea mtoto wako tungo twa kubadilisha. Ashinde amecheza huku. Ukienda kutoka kwa ile gate, valisha mtoto wako nguo zinakaa, ametoka mahali. Lakini the moment umeshinda na mtoto, ile uliyovalisha asubuhi hata napkin, hiyo atashinda akinuka. Hata kanisani mtu akiingia kukaa, mtu anapigwa tu na harufu ya makojo ama harufu ya mtoto hajaoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wamama. Usafi uanzia wapi? Usafi uanzia kwa boma. The moment huyo mtoto wako umemwachilia hivyo, hakika amekushtaki mambo mengi sana. Ameshakushtaki wewe ni yule wa kuweka diaper pale chini ya meza. Mzee akiingia hata kaa sina mmoja, anaipata hapo chini ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Huo mzee atasimamilia hapo kweli? Yakoroga merera hapo. Atachomoka kama ameenda, aseme huku kwenye naeke yango madaipa na manapkin chini ya meza, huku ndio makao. Bwana Yesu asifiwe. But the moment umejifundisha kukaanga na mtoto wako akiwa mtoto presentable, hakika mtoto hata anakimbiliwa na kila mtu kwa sababu anaonekana anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika inakusema hata kwako venye wewe unakaa. Unajua kuna mali hata unaweza enda ukapewa chai ukaangalia hivi ukasema tina wewe unaelekea jiganire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaangalia ule mtu unaangalia hivi unaona aje. Enyewe hapa ikiwa anakaa hivi, kile nitapewa hapo ndicho kitakuwa na usafi upi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha niwaambie na nisiwadanganye, kile kenye ama vile wewe unajiportray ndicho kile kiko ndani yako. Kwa hivyo kama wewe unajua ni wa hiyo sampuli, anza kubadilisha sana. Ni manake the moment umebadilisha kila kitu, hata usafi mbele ya Mungu, na hapo ndipo unabii wako utakuwa msafi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo naweza wasihi ama naweza nikawasihi nyinyi mkiwa madada zangu, angalieni hizo njia. Angalieni hizo njia mbili za kusimama na utakatifu na za kusimama pia na mausafi ndani ya boma zetu, ndani ya mili zetu, ndani ya watoto wetu. Wacha wakue ile picha inayostahili, kwa sababu kupitia kwa hiyo picha hakika Mungu atajitukuza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na the moment amejitukuza ndani yako, hata ile laini ukikuja hapo upeane, hakika itakuwa ya kukubalika, kwa sababu wewe mwenyewe usafi uko ndani yako. But the moment tumechanganya hizo mambo zingine zote,
mambo za kukosa utakatifu ndani yetu. Unajua pia kuna wengine sisi ni manabii, lakini hakika hata mtu kwa ndoa yake hatosheki. Unasikia mtu alienda sijui ameshikwa sijui wapi na huko na mwingine na huko. Tulia na kile uko nacho. Hata mimi nitawaambia penye pastor Wanyuki amewaambia, kile uko nacho hebu maintain, kikikuondokea hakika utakosa wa kujikuna mgongo. Mungu awabariki.